Arusha. Huyu mama Martha Wangari Karua tulikuwa naye kwenye hiyo harakati ya ukombozi wa kwanza na pili. Yeye ni mama shujaa, harudi nyuma. Tukisema tuende mbele, tunaenda, sio? Ndio sababu mimi nimeweka yeye kama mgombea mwenza wangu. Sasa unaunga mkono? Unaunga mkono? Tunataka kuongoza wa Kenya katika harakati ya ukombozi wa tatu. Na tunasema sisi kama wa Kenya tuko na adui nne. Adui ngapi? Moja ni ugonjwa, pili ni ujinga, tatu ni ufukara, umaskini, alafu nne ni ufisadi.